hapa Busia pia tumejiandaa ili tuhakikishe kwamba wale wanaoingia nchini kutoka sehemu mbalimbali particularly kupitia kwa border zetu za Malaba na Busia wanapimwa ili waweze kujulikana kama wana condition yoyote ambayo inaweza kutupatia wasiwasi. Kwa wakati huu tukiwa tumeungana na serikali kuu, kazi inaendelea kwa border ambapo wale wageni wote wanaoingia wanapimwa na tunahakikisha kwamba tunadhibiti kama kuna haja ya kudhibiti. Kama county pamoja na serikali kuu tuko na isolation facilities, tuko na rooms pale kwa border ambazo zinaweza kushika kama Busia. Tunapanga immediate isolation ya watu wawili na pia kuna vitanda sita ambazo zinaweza kutumika for temporary isolation. Kule Malaba pia kuna room mbili ambazo zimeshawekwa za vitanda sita, na hiyo ni kujaribu kusaidia ikiwa kutakuwa na tokeo la mgonjwa ambaye anahitaji kuhudumiwa. Katika Busia tuko na equipment kama ya mavazi PPEs, tuko nazo, tuko na masks zinazohitajika, tuko na kiasi ya madawa